Kuna mwanamke ambaye amekuwa akihudumia jamii kwa zaidi ya miaka 30 kutokana na kazi yake ya udereva wa ambulensi, wengi wakimwenzi kwa namna anavyofanya kazi yake bila kuchagua ama kubagua ni nani anayemhudumia. Namzungumzia Mama Umi Mohamed Heri ambaye amezidi kupata umaarufu katika eneo la Mpeketoni haswa baada ya mwanawe Anwar Oleitiptip kupata wadhifa wa useneta kaunti ya Lamu. Nilipata fursa ya kuzungumza naye na kutambua kwamba mwanamke huyo bomba ni mfano bora wa kuigwa, sio tu na wanawake bali pia wanaume wanaoenzi kazi ya kuhudumia jamii. Naitwa Umi Mohamed Heri, mimi ni mzaliwa wa Lamu County, nilizaliwa Chundwa, Lamu East. Nimeanzia kazi Lamu 1984. Nikatoka nikapostiwa Mombasa, nikafanya kazi Moi International Airport kwa public health driver. Nikatoka hapo nikaenda Laikipia General Hospital na Nyuki, nimefanya kazi huko as ambulance driver. Nikatoka huko nikarudi tena Lamu 200 mpaka sasa hivi naendesha ambulance na sina dalili ya kuacha mpaka ni retire. Mimi nilipoandikwa kazi, May 28, 1984 kama saboni staff Lamu. Na nilipoenda pale nikifanya kazi, nafikiri nilifanya kazi kwa muda mchache sana kama saboni staff, kwa sababu nilikuwa nasikia huruma ndani ya roho kusaidia wagonjwa na community yangu kwa jumla. Barua umechukua? Barua iko Malindi, tunaenda Malindi. Tunaenda Malindi? Haya. Yeah. Sasa nikasema wacha nijitolee, si kubahatika kusoma kuwa nurse wala daktari, lakini naweza fanya kitu pia hata Mungu akakibariki. Ndio nikasema wacha nifanye driving, nikamaliza, ikatoka nafasi ya drivers, nikachukuliwa Mombasa as a driver, nikachukuliwa ambulance driver. Sasa hii nimesoma soma mpaka sasa hii mimi si stahili kuitwa driver, ni ambulance operator. Nasi pale tukisaidiana kazi ya mgonjwa, pia mimi naweza kumsaidia pale nasi tukasaidiana. Hii station nimeifanya 200 miaka 10 peke yangu driver, usiku mchana mpaka 201 ndo niletoa driver mwenzangu. Tukawa sasa nafanya wiki moja 24/7 kwa wiki, alafu naenda off wiki moja. Changamoto gani ambayo inakutatiza zaidi katika kazi hii? Nimetoka nimepigiwa simu, kuna mgonjwa, nimekuja na moyo wote, lakini nikifika hapa nimebeba mgonjwa, nikifika njiani mgonjwa amefariki. Lakini kuna moja ambayo siwezi sahau katika maisha yangu. Kulikuwa na curfew hapa, nikapigwa simu, nilikuwa off, niko nyumbani, ananiambia Mama Umi, tafadhali tusaidie, kuna shida, kuna mama mjamzito na ule driver mwenzako ako kazini, lakini ameogopa kutoka kwa sababu ya curfew. Kiangalia mimi ni mama na yule ni mama mjamzito, anataka kujifungua, anataka kupelekwa Lamu. Nikatoka hiyo usiku, tukapeleka huyo mama, na mama kaweza kufikishwa Lamu, nikamfikisha akafanyia operation. Na huyo kijana sasa ni mkubwa, hata huwa anajivunia sana akiona mtoto. Mali kwa county. Nzuri sana. Habari ya leo? Nzuri sana ndugu yangu. Uko salama? Tuko salama, hatuna neno. Safari ya wapi? Naenda Mpeketoni. Usalama alhamdulillah uko mzuri, kwa sababu sahi barabara kila ukipita kuna security njiani. Tukiwa tunatoka gari usiku, mkubwa wa administrator wetu ambao atapigia wahusika wa security, ambaye kuna ambulance inatoka, na tunapewa pia security, tunaenda kupeleka kama ni Mombasa ni Malindi. Kazi yangu imenionyesha mengi sana na naifurahia sana, mpaka hata barabara nikifunga macho hivi najua mahali iko shimo, mahali iko sawa, na ninaweza chora hata mapu bila kuiangalia hiyo barabara kutoka hapa mpaka Lamu mpaka Mombasa. Na pengine mama huyu alikuwa anataka kuuliza, hivi sasa wamekuja kuchukua mgonjwa, kwa siku unaweza kusafirisha kama wagonjwa wangapi? Mimi sina kiwango cha wagonjwa, inategemea. Mara nyingine upiga trip mbili Mombasa kwenda na kurudi, naenda na kurudi. Nikipiga Mombasa kifika njiani naambiwa kuna mgonjwa mwingine, ninarudi na sina masaa kuingia. Mimi saa zote kuwa na simu mkononi, napigiwa simu saa zote, niko tayari. Nasikia kwamba
kwamba una jina lingine ambalo umelipata baada ya mtoto wako kupata wadhifa wa useneta. Unaitwa Mama Seneta. Iweje Mama Seneta bado anasumbuka kupeleka magari ya wagonjwa katika barabara ambao usalama si mzuri? Kwa nini usikae nyumbani ukafurahia matunda na wewe sasa? Tulimchagua na community yote ya Lamu County ndiye akakuwa senator. Ile ni kazi tulimchagua atusaidie. Na hii ni yangu, lazima nisaidie community. Halo, nishapeana damu. Naja tarichani mgonjwa na esko na jina sasa hivi. Wacha senator akae afanye kazi yake senator. Hunisaidia kwa kila njia. Lakini mimi kazi yangu siwaache. Na ananiambia niache, nimemwambia hapana. Kwa sababu hata ikusomeshwa, amesomeshwa na hii ambulance.